Yeah, next. Next, Dennis the Billwet. Dennis the Billwet. Shika. Mesa dawa. Takta. Taktari. Kume nimepea B2. Taktari. Nimepea B2. Taktari. Taktari. Nimepea B2. Shika hii. Taktari. Mesa hii. Oh my god. Kosa. Dada. Ni dice que tere. Dada ugali. Ugali tena. Dada ugali tena. Fana nilipea nini? Dada ugali. Appetite. Dada ugali. Nilipea appetite. Dada ugali. Ugali dada. Ameni. Dada ugali. Samosa. Dada. Dada ugali. Ni tokora mimi dito ne. Dada. Murtal ni dio. Kwani lipea nini? Men booster Viagra. Si opera. Nani huyu anakoa? Dennis the Billwet. Umezeeka, kuja hapa. God have mercy upon us. Sama ke normal. Hey!
Eh, hey, Apollo. Yes. Nakwambia kwetu bwana. Nikimaliza form 4 tu hivi. Australia. Australia. Mapango kwa Australia. Mamangu kwa Australia. Kila mtu kwa Australia bwana. Na nyanya yako? Nyanya yangu. Si aliretire, alikuwa principal. Alikuwa principal bwana. Ni gani hiyo? Uko Gipsy Skulls huko. Sasa na Australia utatua na ndugu zao. Namaliza tu form 4 hata ibidi nipite. Cheki, usiniache. Ukimaliza hivi. Ukimaliza hivi usiniache bwana. Unajua kazi ni mbaya huko. Kazi ni mbaya huko. Hapa anapiga mjengo na yeye. Ni struggle bwana. Namaliza tu hivi. Unajua nini Australia? Naenda kufanya kazi. Kuna magari. Unajua nini? Papango ako na Brado. Kwani baba zetu walikuwa wanafanya nini? Sio baba zangu. Sio jamaa. Hiyo masiku wenyewe wako kwa mwanasaini wao walikufa. Napewa poka imani 10k. Nakukuta hapo tea break. Nakukuta tea break. Unajua yeye sana. Saba bangu anakujanga tu every December. Yeye tu ni baba. Mkiona tu Brado TX. TX. Anakujanga TX. Anakujanga. Na TX. Eh. Yetu ni mbaya bana. Eh, yako anafanya nini? Mimi si ni mkulima tu analimanga. Anaona anafanya kazi gara. Heri nyinyi. Ah, kwa mtonga mjenga na rabu. Hey, my boys. Good afternoon. Good afternoon. I'm Dr. Dennis, eh? Dennis huyu ni babake. Dennis Kipngeno? Dennis Kipngeno. Eh. Ana nini? Jesus is not. Nini ni shida? Nini simana kuja? Ongea na babako. Sawa, asante. Nini? Ama ini kuni asami. Maje ndes. Maje. Akinyona lingo inyona. Tangye ko tarterize ido bwana. Ko tarterize sabinyona zugulne. Inyona. Ama ngedi. Tore tone izo mabe. Azo amundi tene nyira tyona. Wa wire ngitu. Ndaruzu aje mabogi nyone banyire ngere mando nyogere mando yini ngere mando tora ho yene bagira tyona bitte na yini ama yini ske yapa ana ore wiko achi jaba pogit banne to ijuna so kuno bitte tyo awira ngi mebi ngi matua hera ani nyone sugur bara nyone ngobwa yini ngobwa matasta hoye Check. Hey, then Australia. Baba. Australia. Nadia. I'm going to go to the house.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Yes, Duncan. Yes. How are you? I'm fine, sir. Okay. So, I have a problem. Okay. Like, I have Krapa. You know, what is Krapa, my friend? Krapa is... Nja. Nja. Kuna nja. Kuna nja. So, nikusaidia aje? Kama... So, mulikula sahi lunch? Nimekula, lakini sisiki. Kama unaza nisaidia, siku sikia. Oh, okay. So, nikusaidia aje? Kama unaweza nisaidia 25 bob nibaye mkate alafu nitashukuru sana mwalimu. 25 bob. Yeah. Ya mkate nusu. Kwa class ilikuwa namba 215. Yes. 220. Yes. So unataka 25. Mm-hmm. 25 mimi nitakushukuru mwalimu. Ilikuwa namba 215 out of 220. Yes. Ilikuwa mbele sana. I'm sorry. Ulipata kapi maths? Eh? Maths ulikuwa na? Ulikuwa na D. D. Yes, mwalimu. D ulikuwa na D minus. D minus, yes, mwalimu, D minus. Unasema D? D minus. D minus mwalimu. Nitasoma mwalimu. Sasa hizi uende. Sawa, sawa. Fanya assignment. Sawa. Yes, mwalimu, nitafanya. Amka na ukumbie. Mwalimu chinga hivi. God have mercy upon us. Itu dia musuh kata kama ini. Malu ni patut di plus ni nak idea. Nini na yeye, nini na mfanya yeye operation? Yani? Ya heart. Ah. Eh, si alikuwa na heart break. Nimecheka kwa sawa. Mfanya operation. Shika mesa hii. Mesa hii. Shika mesa hii. What's happening? I'm asking, what's happening here? Yeah? What's happening here? What's happening with this patient? Nilimfanyia surgery. Ya nini alikuwa na shida gani? God, heartbreak. Alikuwa na heartbreak. Pasua. Heartbreak? Eh. You mean aliwatu akakufanyia surgery? Eh, heartbreak. Matagdari wataji menoko na shida sana. Uwezi fanyia pa... Kuta hapa. Mutu mwenye akona heartbreak, uwezi fanyia surgery ya moyo. Umesikia? Umesikia? Umefanyiwa assessment? Unaso, wewe unafanyia surgery au kwa wewe ulifanya maneno ya miguu zenye zimevunjika. Sasa hii ni surgery ya udo juu. Nani alikwambia fanya hivyo maneno? Niko na scan, screen. Ah, madaktari wataki mimi unakuja unafanya kazi nyingine. Wewe, peleka huyu patient aende upande kwenda kia tashona haraka haraka. Apeleke Moi River. Ida hapi reswe, soja. Moja kwanza kuja hapa. Soja. Mwambia soja, mwambia driver lete ambulance haraka haraka. Alete ambulance haraka haraka. Pole pole. Atakuwa sawa, usikiane sawa sawa. Abrisere ana ya no mama mi boze. Eh? Abrisere. Ami na bara. Tamme ba mio ah pura. Hello? Amune boze. Kamiro wa mai yo no ta spoiler ni do. Aati nyagina jamba chitu wala.
nyonye. Nande unja bares. Ah melo. Ah nyons. Ah baisenye. A few moments later. I am José Mourinho. Hello? Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapa. Mteja? Mteja, wewe angalia. Oto mgae go ye wanjo. Kwa guys wana to. Ni plan kar. Aragi me man sti nyanyi man. Kugenge to mere lone. Chali ba ka mu to ho de. Ni ra bi chala nam. Mo na laga li ana laga mo. So ya yalo. Ande si sti bo ba ne. Ai do ai. Ana ando go ga ba ma ta ni ra na ra. Suena spoiler ne. Kalo ka. Ani go spoiler ne. I'm going to go to the house. Maalde yake. Chelsea mai to. Labaram to yuna ni rabis. Yaga asi tu na. Ndasi na dewa no dutte. Angro ma ara. Bali wei laga astra na no me. Ye smoky bu. God have mercy upon us. Eh? Am ka mai lifti bo ana mai ta. Ah, ka mo ngungo ka ni e mai war. Ma ti ma ko no no ka le ni. Tar ta oi ro. Lifti tar ta lifti bo. Pan ka jimbe mo ana. Eh? Ke finance bi. Ma ta ma. Ma ngungo ka ni lifti de. Ai ga ai ne. Tar ta lifti. Ka ja ro. Me bo. Ma ra ti. Ro, ha ma. Ire nu ko mo ti ji ni ra bi je. For one, Ana ngule tay Muzaza the baby Say the baby atingan go go jam Muzaza in a pinch na pia go go uzuri ma fica pa la zi na uran sa fi na ka ma bi ayo za munya en limon pa ku duga o nu zuri be ja eba eba ik go ba na walu oja kwa sa You pay, kid. God have mercy on us.
Unakasirikia nani? Hebu cheka. Cheka. Unakasirikia nani hapa? Unakucheka hapa. Tunaletewa na mzazi na mimi nimeinama. Ah ah. Nataka nikikula hii unaniwekea chai kwa mdomo. Unasikia kwa umoja? Sawa, sawa. Mga vizuri sema sawa. Woko sawa. Gamet ab gema. Ngale ab gema ma to ima. Gema gara ngun. God have mercy upon us. Oi ma log we. Ab log log loger logut. Chi tiwi ke log yo. Oh chu gabe sa wo imbi gabe sa wo imbi. Ko wek taga taga an mo mo te se tagi. Oi na ut ko. Ole. Ye? Ole anang. Ut ko tum go chun metit. Tum go chun metit ko garir go berberi. Kata lu tu tu bujun ni, tu mood tu itu tu. Aku kau kira kau ni kau ni kau mungkin ni kau tahu ni rokok ni, dekau kasih root ni esla kau ane ni sama. Kamu kau baru alat kisu etai tu ni, kau tu mood tu bujun metu alat kini kisu etai. Kau kari. Oh, kau ni guna nama tu ni apa? So ini napa so napa so di jalan ni anjung ni. Kau mau makan alat apa sih ni? Ebo huit kasih tu, rand. Tuku subuh ni mana? Amai kiro. Mata kau jam kau bawa je. Kau nampak mata kau bawa. Kalian ni. Oh tiada tuan ni kala. Jaga ni. Rasa uli bawa tawar utara laman se munyet se muka mai wong. Ada ada. Tengok tengok. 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 Mau ngerti ni 8 days. 8 days. 8 days. 8 days. 8 days. Atau nasi gulfis. 8 days sih wong. Aye, 8. Stay weekend. Weekend. Last weekend. Last weekend. Weekend on Monday. La Monday. Cuma mus. Agak mabil. Mabil tu. Oh, mabil. Negeri. Jangan. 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 Auto mas gue disgar, gue stay sport gara. Sporty. Sporty kita ada nih sport. Miss kita trainer gara. Sport. Mie jam berapa jam? Friday, awal Monday. Friday, awal Sunday. Aku anggap dia lah gara. Mie jam berapa? Canggih trainer nih. Canggih masuk ini. Eh, betul sih angwal. Eh. Okay, sport sih nih. Wih, sih apa? So, stay betul sih gini. Nah, stay ni. Itu nih. Enak sih. Kau ngetu foto tuh, kau ngetu ini, kau ngetu foto tuh. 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 Betul tak nih? Ama gini. Mina bentuk. Besar bentuk aku freestyle. Mina bentuk. Efeknya hanya. Besar bentuk aku tamu kasih. Tawa asal semua. Ag tas tebal. Tapi jangan. Tiada semua magis. Eh, kau magis tebal. Betul jangan ke jual. Sabit tangan dengan. Betul jangan kau angkat. Kau kita 22. Ada ke lagi? Kau angkat 22? Kau angkat 22. Kau angkat 22. Kau angkat 22. Aku kau kita 22. Kau angkat 22. Hai tadi. Mana yang paling berat? 14 days.